نعم شيخ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته كيف حالكم الحمد لله زين والله الحمد كيف بيهالي زينو الحمد لله مزبونه سيدي ما Mesaj atıyor ki bir inşallah? Bismillah. Bismillah. <laughs> نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من تكلم سمع نطقه ومن سكت علم سره من عاش فعليه رزقه ومن مات فإليه منقلبه تنازق نشكر من يعزمون سبحانه وتعالى مليزي في به الله سبحانه وتعالى أتجعلي ومن قول ما اللهم أمين وإذا كان لديك لا لتلك الكتابة رياض الصالحين فأنا سأتحدث لشيخ سالو مؤسسة رونجي وهي تتواجه نفاسي وتقانا نمودا إلي أويزي كويندليا فعلى أمباك الله سبحانه وتعالى أن تكون موافقين شكرا شكرا بارك الله فيك وفي جميع المستمعين والمستمعات والحاضرين والحاضرات E, nakushukuru wewe pamoja na kina kaka na dada wote wanaotufuatilia hapa kutusikiliza na kutuangalia kwa sababu kila mmoja allah subhanahu wataala atamlipa kwa kila nia njema ambayo aliyoifanya na aliekusudia na yale anayoyakusudia hadi siku ya kiama tunamwomba Allah allah tabaraka wataala atupatie nia njema kila siku na ikhlasi katika maisha yote ya kazi yote inayofanya kidini na kidunia allahuma amin sh alaykum wa, wa rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillah alladhi hadana lihada wama kunna linahtadia lula an hadana llah kila sifa kamilifu ni zake ya allah tabaraka wataala ambaye alitujalia kuwa waislamu narudi tena kusema kwa sababu hakuna neema kama kuongozwa kuwa mwislamu uislamu unakujengea nafsi yako inakuwa nzuri inakujengea jirani zako pembeni yako ikiwa watu na mazingira ni mazuri basi nawewe pia utafaulu hivyo ndivyo tunafaa kukumbuka neama za allah tabaraka wataala kwamba uislamu umetuwekea nuru katika nyoyo zetu akili zinaona zzinafahamu zina, vinywa vinaongea vizuri viwili vinatumika vizuri kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد كلا كاملين في نزاك يا الله مولا وفي أمي في وتم ليزي نمو شاجي وما يشاكي لكيتو na rehma na amani zimwendee yule ambaye ni mbora kuliko mitume na manabii na wanadamu wote nabii muhammadin na kwa familia yake takatifu na kwa masahaba wake wema na rehma na amani hizo ziendelee kuwafuata waislamu wanamume na wanawake popote pale walipo maadamu watakuwa ni waislamu wania njema ni waislamu katika maneno yao na matendo yao ni wakweli hapa ndipo tunahitaji kujua nini maana ya ikhlasi na kuwa na nia njema katika kila utakalolisema na kila utakalolitenda allah hatujalie ikhlasi katika dini yake na maisha yetu ya kila siku pamoja na wanadamu wenzetu pia hatujalie nia njema kila mara tukiwe tunakusudia chochote tukusudia mema tukiwa tuna kusudia mabaya basi tuachane nayo kwa sababu mwisho wake ni mbaya jana tumepitia kidogo aya iliyo tuonyesha jinsi gani allah subhanahu wataala katika nyumati zilizopita alizipatia sheria kuna taurati kuna zaburi kuna injili je waliyatimiza hayo kwa ikhlasi na sisi tunayo qurani sasa takatifu na mafundisho ya mtumi wetu muhammadin sallallahu alaihi wasallam je na sisi tutakuwa na ikhlasi katika kuishi na qurani yetu na kuishi na mafundisho ya mtumi wetu muhammadin sallallahu alaihi wasallam hili ndilo swali saba hapa kuna aya inafuata audhu billahi min rajim lan yanala llaha luhumuha Dima uha. Walakin minkum hii aya inaonyesha taratibu ambazo walikuwa nazo washirikina wa maka sasa kwa kuwa walikuwa wakichinja wakati wa hija hata kinyume cha hija wanachinja kwa ajili ya masanamu yao wanamwaga hizo damu na nyama mbele ya masanamu wana, wanasema haya masanamu yatatufikishia damu zetu tulizotoa kwa sadaka zetu na nyama na nini kwa mwenyezi mungu kule aliko jala jalaluhu lakini huu ni mtazamo wa makosa na ndio maana kwa kuwa hawakuwa wanamjua allah jala jalalu kupitia asmauhu lhusna majina yake matakatifu kama alivyojisifu yeye mwenyewe allah tabaraka wataala wale wakawa wamezidiwa na sheitani kwamba haya masanamu munavyoyatengeneza basi haya ndiyo yatakuombeeni kwa mwenyezi mungu kule nyinyi fanyeni mnavyofanya lakini hawa masanamu watakutakieni msamaha kwahiyo walikuwa wana vipa vile vimasanamu vyao sadaka na sadaka hiyo haikuwa inaenda popote bali damu ilikuwa na mwagika mbele yao na nyama zinaozea palepale pale, hawakuwa na faida ya zile nyama kwa hiyo waumini wa mtume muhammadin alaihi wasallam wamepewa habari hii na wao madamu walikuwa bado hawaja, hawajawa na uislamu wa miaka mingi wasiwi na katabia ka kufanya matendo au kuweka nia kama hawa washirikina wa maka walihokuwa kabla hawajasilimu wengine na hata wale waliokomesha silimu kulikuwa bado ahawajapata wa wa imani na ilmu nzuri ya kuwatofautishia baadhi ya matendo walikuwa wakiyatenda wakati wa ujahili na wakati wamekuwa waislamu kwahiyo hapa ndipo allah anawambia hizo itikadi zilizopita za washirikina nyinyi msikubaliani nazo safisheni nyoyo zenu safisheni nia zenu kwamba mnajitolea kwa kumridhisha allah subhanahu wataala basi halafu hizo nyama akawambia jinsi gani watakavofanya baada ya kuchinja sadaka lanyanala llaha luhumuha enyi waislamu munaochinja maka au wale wanaokwenda kuchinja wale waliokwisha chinja haitowezekana nyama hizo wala damu vimfikie allah hapana allah iko mbali sana na hali kama hizi duni allah ni mtakatifu sana haufai hupewa vitu ambavyo vinafanyiwa wanaadamu labda au viumbe wengine nini kinachomfikia allah jala jalalu walakin yanaluhu takwa minkum uchamungu wenu ndio unaomfikia allah tabaraka wataala kwa hapa tunapochinja tukumbuke na ile sura alkauthar kule allah anasema bismi llahi rahman inna atainaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar ewe muhammad sallallahu ai wasallam tumekupa kheri nyingi mpaka na mtu peponi huko watu watakapokuwa wamekutana pembeni yake wanakunywa maji ambapo hawaturudi kupata kiu milele kauthar kwa hiyo fasalli lirabbika ikiwa utaswali kama vile sisi tunavyoswali ikiwa utakwenda kuswali basi swali kwa ajili lirabika kwa ajili ya mola wako wa bwana wako na wanhar hard hivyo hivo utakapokuwa unataka kuchinja ngamia wako basi wekania kwamba lilahi taala na hapa tunaonyeshwa kwamba wama umiru illa liyabudullah mukhlisina lahu din wale wazamani waliamrishwa kuwa wakweli na ikhlasi katika dini na matendo ya dini na sisi katika uislamu ni vile vile hii ndiyo dalili ya kwamba kiimani na ikhlasi na nia njema tunaunganishwa na nyumati zilizopita wale waliowaamini mitume na manabii wakawa watu wema katika imani na matendo mema kwahiyo tunachangia usafi wa nia usafi wa matendo na allah subhanahu wataala tunamwomba tukutanishe sote na wale wazee wetu waliopita karne na karne katika uwanja wake katika pepo yake katika nema zake katika bustani zake katika furaha za peponi amin yarab hiyo ni uchamungu tu na sisi hapa tu, kufanya jambo lolote au kusema bila tukifanya hivyo tunapata thawabu kila njema mtume hv tunapta awabu a atutaona huko mbele kwamba nia ukinuia kitu chema nikiwa niki na hela ya rabulalam nikiona uwezo ntafanya hivi mambo yale mazuri makubwa yatakayomfurahisha alla subhanahu wa hapa ndipo tunapata raha na ladha ya uislamu wetu ambapo kwingine hawana chochote ni uyahudi wala ukristo wala hamna hamna nini heshima ya muislamu kama hii allah anaendelea kusema katika aya tatu anasema qul ya muhammad qul audhu bilahi qul in intuhfuu ma fi sudurikum au tubeduhu yaclamuhu llah sema waambie hawa waislamu waambie hao wanafiki waliokuzunguka kwa sababu husema yale ambayo hayatoki katika vifua vyao waambie washirikina ambao utakutana nao enyi wanadamu nyinyi tabaka zote tatu waumini washirikina na makafiri kule upande mmoja na katikati hapa kuna wanafiki ambao kazi yao ni kuthumamana thumakafara w mara ni waislamu na mara ni makafiri hawa wote waambiwe kwamba allah anaona vifuani allah anajua na yanayopitishika katika vifua vifua hapa ni moyo sio mapafu moyo ndio si kulikokuwa na siri ya ilmu na ujuzi na utaalamu wa allah subhanahu wataala na uwezo wa allah kulu ikiwa mtaficha waweza kunificha mimi ukamficha mwenzio mume na mke wetu wakafichana ndugu na ndugu akafichana mtu na mfanyakazi wake wakafichana mtu na jamaa zake na kila kitu unaweza kuwaficha wanadamu wenzako lakini huwezi kumficha chochote allah subhanahu wataala kweiyo hapa tunaombwa tujue kwamba ikiwa allah ni ghaibu na waladhina yuminuna bilghaibi na tunalazimisha kuwa tunalazimishwa kumwaamini allah subhanahu wataala hatujamwona na tunamwamini mtume saaaa salama na masahaba wake wa mashaallah tunaofata hatujawaona hii ndiyo dalili ya kwamba imani yetu ni sahihi tusithubutu kuwa na, na magonjwa ya kuficha ndani ya nafsi zetu ndani ya e, nyoyo zetu ndani ya vifua vyetu yale ambayo yaliyokuwa kinyume na sheria kinyume na haki kwa sababu allah anakuona katika moyo wako anakusikia katika nafsi yako kabla hujasema wala kabla hujatenda hiyo tengeneza nia ya yako iwe njema ewe muumini ewe mislamu ili na matendo yako yapendeze ikiwa utayadhihirisha yeye ya alishayajua kabla hujayasema zile nia zote zinajulikana kwa allah kabla hazijatoka kwa ukitenda tu matendo allah anaona kwamba umetimiza nia uliokuwa nayo kwahiyo hapa kwa nema za allah subhanahu wataala ni kwamba uislamu unatufundisha malezi mazuri na vilevile vile, uh, tukisema nini kuchinja wanhar au na hapa nai anana wala nini kuna tofauti ya kuchinja na nahar kuchinja ni kukata hii mishipa bila kumpiga mkuki mnyama huyo naemchinja popote pale ama nahri ningamia peke yake ndiye anafanyiwa kitendo kinaichwa nahr anapigwa mkuki kisha ndio baadae anachinjwa kwahiyo hapa ni kwamba waislamu hawakukatazwa kuchinja mbuzi au kondoo wakati ule wa hija hapa tunapata faida kwamba allah subhanahu wa taala kulingana na waulamaa wengi wanasema eh, hizi luhumi zilizotajwa hapa na hizi damu ni zangamia tu na ng'ombe lakini wengi wami, wali o, wali o, wali tusaidia kufahamu walisema hata wanyama wengine katika zile anamu na anamu ni wanyama wa aina nne ngamia na ng'ombe na kondoo na mbuzi hawa ndio tunawazoea hata katika sikukuu zetu za, e, za kawaida e, au furaha au idi e, kubwa ni kuchinja katika mtindo huu wa kuwa allah subhanahu wa taala anatuomba tuchinje kwa ajili yake na tugawe zile nyama kwa ajili yake tuwape mafakiri hadithi ya kwanza katika hadithi ambazo zinakuja kutufundisha hizi aya kutufasiria kwa sababu ni mtume sa sallam ambiwa kul waambie naye mtume wetu muhammad ala salama alituambia hadi aka, akafa ameacha waislamu katika mwanga katika uzuri wa dini hakuna lile li ambalo lililikuwa ni halali ila mtumi wetu muhammad sa salama alitufundisha na hakuna lililokuwa la haramu ila mtumi wetu muhammadin sal allahu l salama alitukataza akatutahadharisha na akatuonyesha kwa hiyo hakuna udhuru hakuna atakayelaumu oh sijui qurani sikufahamu au maneno ya mtumia kupatikana ndani yake haya ambayo ni madhambi kayatenda une la hakuna hoja hakuna pa kukimbilia kwahiyo baada ya aya kwa uchache kwasaba sio aya zote katika qurani hizi ni alama tu kama vile imamu wetu mwalimu wetu alituchagulia aya tatu ili ziwe ni kielelezo na hadithi zote tutakazoziona hapa biidhnillahi sio zote katika mlango wa ikhlasi na nia katika maneno na ikhlasi pia katika matendo bali ni mifano na sisi tukitaka zaidi twende kuna vitabu vimepangwa kifikhi kama vitabu vya imamu al bukhari na muslimu na wangine unaona kitabu katika mambo kadha kitabu katika mambo kadha kitabu katika mambo kadha kwaiyo kule kuna fikhi vizu, zimepangwa vizuri kwa wingi wa aya na wingi wa hadithi na hapa tunachukua mifano ili tuweze kujifunza yale ya kuishi nayo kila siku na popote pale an amiri lmuminina abiaf عمر بن الخطاب رضي الله عنه. هو خليفه وقالي. خليفه وقال ابو بكر الصديق رضي الله عنه. ني خليفه كتب عن صلى الله عليه عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. هو خليفه. هو هو walipenda kumtofautisha yeye na abubakar sidi raillau anhu katika cheo wakasema abubakar sidii railau anhu ni khalifa moja kwa moja baada ya mtume muhammadin sal llahu u wa salam walika ya khalifata rasulillah ewe aliyemrudilia rasulullah huyo akaitwa amiri lmuminini akikawa ndio cheo ambacho kaja kachukuliwa nama maamiri waislamu waliotawala wenzao baada yake umar ibnu lkhatab al huyu allah mwiradhi historia yake ni ndefu lakini alikuwa ni mtu wa ikhlasi mwenyewe huyu kiasi alikuwa ni mfano katika mifano mikuu ya masahaba wa mtume muhamadin saa salama na kazi zake zote alizozitenda akaupanua uislamu mpaka fursi na rumu katika miaka yake kumi tukatawala ikhlasi yake ilifikia wakati allah subhanahu wa taala anamfungulia kuona mbali mbali ya maka mbali ya warabuni majeshi yanapigana mashariki na magharibi mpaka wakati mwingine anafunguliwa pazia anaona wanajeshi wakiwa wamefuatwa karibu watadhamiwa na maadui kuna kisa cha saria andio kiongozi wa wanajeshi fulani waliokuwa wametumwa katika kupambana na makafiri anapanda kwenye mimbara mar bn khatabi anaona nyuma yao kuna mwagika jeshi akaita ya sari, ya taljabal ewe saria angalia jabal au yasariatu aljabal ewe saria tu jeuka nyuma yenu kuna kuja jeshi iko madina kwenye mimbar ya rasulillahi sallallahu wa alaihi wasallam kwa ikhlasi kwa ukubwa na nguvu ya ikhlasi allah alimfanya kuwa mulham sifa yake nyingine mulham maanaake nini maanaake qurani wakati mgine ilikuwa ikishuka omar radiallahu anatamka matamko ya kukamilisha aya na wakati aya ile haijamalizika kuifuka aume salaa salaaelaukana nabiyu badi la kana baadi, anta ya oa lau kungekuja nabii baada yangu mimi, ungekuwa wewe ni nabii omar raiallahu anhu huyo ndo alimwambia rasul allah unafanya tawafu hapa tunaswali raka tuna salittunando lakin kwanini tusiswali raka mbili hapa pembeni ya makamu allah katemsha watakhidhu min rakambili, rakambili makamu ibrahima musala chukueni raka mbili fanyana raka mbili hapo pembeni ya makamu yeyituka kapropose ka, ka tu yani kapendekeza hivyo kwa mtum sismailikuwa bado ruhusa ya kuswali pale ha? nando kwa nguvu zake shetani alikuwa akimkimbia shetani anamuona umar na umar hamuoni shetani mtusaambia ya umar idha fajan, salaka salakt fajan akhar ukichukua barabara au mtaa basi utadhani shetani anakuona kama unamuona kumfata unamuonaea kichwa shetani anakimbia anachukua mtaa mwingine anakimbia hivi ndivyo tunatakiwa waislamu tukisema tufate maswalafu wetu swalafu swalehi snini sio swalafu swalehi na mdomo tu bwana wale hawakuwa na maneno mengi walikuwa na zile nyoyo zilizozawa na imani na yaqini na ikhlasi wanamuona allah tabaraka wataala na hawajamuona wakisikia yaayuhladhina amanu wanatulia kama utadhani kuna ndege kwenye vichwa vyao wasisuki wasimshtui wasim ndege akaruka ak, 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 ak. kwa nini kwa sababu wanasema hatujui yayua ya aladhina amanu kunakuja nini kheri allah anataka kutuambia kheri au anataka kututahadharisha na share au kututisha allah subhanahu wataala aliwajaalia wakawa ndio wafuasi wa mtume muhammadin sal llah a salam na huyu aliipata uamiri kwa sababu wakati abubakar sidiq radiallahu nanaumwa aliwaita ahlushura akaita watu wa pembeni yake waislamu akaambia nakuombeni na wapendekezeni huyu Omar, ibn al ni nikifa mimi awe kiongozi wenu nao wakamheshimu mzee abubakar alivokufa umar radiala anhu akatawazwa na kweli miaka yake kumi ilikuwa ni kheri mpaka bait lmakdasi hii mnaona inachezewa na wajamaa hawa hmm? inachafuliwa na hawajamaa kule jerusalem kule umar radhillah anu alipewa funguo akalia kasali rakaa mbili kwa shukran kuona kwamba msikiti wa wa pili bada masjidi lharam kau kapewa funguo na wale wakristo walikuwa wameutawala sio mayahudi ambao wameuchafua kwahiyo anasemaje katupokelea nini kutoka kwa mpenzi wetu mtume muhammadin sal lla anasema samitu rasula llahi sallahu lahi wasalam nilimsikia mjumbe wa allah wa salll wasalama yaqulu na katika ilmu ya hadithi kwa kuwa ndo tunaanza hadithi hatuwezi kuchukua isnadi zote na ne, tunachukua matamko muhimu wa ulama wetu hadithi walitufundisha wakatuambia mkisikia kauli ya samitu maana yake samitu nilisikia huyo ni mkweli kwa sababu alikuwepo hakusikia ile ni kwamba alikuwa pale kwa mtume muhamad alaihi wasallam akitoa maneno haya kwa ni daraja kubwa raaitu shahadtu hadhartu yaani matamko yanayofanana na haya yanaonyesha kwamba hadithi hii sio e, samia au kila au hizo zote ni khabari ambazo za watu hawakuwepo pale kwa, kwa mtume muhamadi salllahu alaihi wasalam na hadithi yake hii ni kubwa sana katika itikadi ya imani na ikhlasi na ni ya njema nini alisema mtume sal allah i salama innama lamalu binniyat inma adatu hasrin wa qasrin ikianza hii inama katika aya au hadithi ebu angalia atakayokuja baada yake hayatovunjwa na chochote hayatokuwa dhaifu ni maneno mazito inama lmuminuna ikhwa waumini ni ndugu allah anasema innama lmuminuna ikhwa hakuna undugu namba moja katika maisha ya wanadamu ila undugu wa imani ya la ilaha ila allah muhammadan rasulu llah na kwa kuwa ni muminuna wa allah wakipendana hawa waumini kwa ajili ya allah hawana unafiki katika nyoyo zao inama lamalu biniyati hakika kitendo chochote kile kinalipwa allah subhana wataala anakilipa kutokana na nia ukinuia vizuri utalipwa vizuri ukinua vibaya ya kazi yako shauri yako hapa tunaombwa tutakase nyoyo zetu sio mahala pa chuki sio mahala pa husda sio mahala pa vitimbi sio mahala pa shahawati chafu na hawa matamanio machafu hapa ni kwa allah subhanahu wataala lamalu binniyati wa wainama wa likuli mriin manawa na hakika yeyete ya yule atakayetenda atalipwa kwa nia yake kuna watu mnaweza kuwaona wanatenda mambo ya ajabu wanajenga misikiti wanafanya nini wanakwenda mashariki na magharibi ibada zote wanatenda nguzo tano na nini kumbe nia zao watu wawaone watuwasifuawwatuanahela yao wote, na mchoko wote hawana wa awana likuli mriin manawa sasa mtume saaaa akatoa mfano mfano sababu mifano eh, ni maneno matamko yanayomkaribishia mtu fahamu yanamsaidia mtu kufahamu ndio maana allah ameweka katika qurani mifano mingi sana mifano yani, ni, ni hekima kubwa sana kuna mtu hafahamu tu kwa kumweleza lakini ukimpa mfano anafahamu asante nah, nimefahamu akatoa mfano mtu mesiosema kwa sababu ndio sababu ya hadithi hii mfano huu unaokuja akasema faman kanat hijratuhu ila llahi warasulihi fahijratuhu ila llahi rasulihi atakayetoka maka anakwenda madina hijira yake anahama anakimbia shirki anakimbia mateso anakimbia udhalili anakwenda kuutafutia uislamu nguvu ardhi daula heshima ulimwenguni kwa ajili ya kumfurahisha allah subhanahu wataala kwa ajili ya kumfurahisha mtume muhammadin sala allahu aliwau atakayetoka maka amehama huyu kwa nia kama hii mtume saaa hakusema atapata nini alisema basi hi, hi, malipo yake ni sawa na nia yake alivyo ya allah mwenyewe ndio atamlipa manake hakuna malipo ya nia njema allah mwenyewe ndo anayajua na vilevile vile, mifano hii tusisahau hapa ulaya afrika popote pale tulipo tujue kwamba sio maswala yaliyopita haya haya ni maswala ya wakati huu ni mafundisho ya wakati huu sio eti yalipita tu kwa masahaba hapana ndio wale ni walipata kheri nyingi na matatizo mengi na sisi tupate mafundisho tuweze kujitahidi kuwaigiza sio kuacha hapa mezani tu au masikio basi yameingili ko nakwenda pana hebu tusikie haya kwa nyoyo zetu sio masikio ya vinyamanyama tu kwenye kichwa wa, awi, eh, na, anasema wamankanati hijiratu kana li dunia na atakae hama fanya hijira kuacha mambo yake yote ardhi yake mali zake kila kitu hapo kumuua lakini ame hama, kuenda, huko, lakini amehama kwenda huko huko kufika naye anakwenda nia ni za dunia, dunia tu nia za kidunia huyu mtu malipo yake ni nini katika mambo ya dunia hapa sio biashara peke yake dunia iko na mambo mengi vyeo na nini na hapa kuna mwanamke ndio asili ya hii hadithi sababu yake jamaa mmoja katika masahaba wa mtume sala allah wa salam alikuwa anampenda mwanamke mmoja kule maka lakini mwanamke yule akasilimu mwanamke no, akisha silimu hasa wale wamaka wale alikuwa hawezi kukubali tena kudili na kafiri au kuishi na kafiri mwanamke yule akahamakndichana mimi nifanye kama vile niko muhajir nahama nakwenda madina akasahau kwamba allah jala jalalu anawaona wote intubdu mafi intufu mafi sura au tubdu yualamhumla ukificha ukadhihirisha allah anaona sasa wengi walipata misukusuku katika wanafiki au katika wagonjwa wagonjwa waliofanyafanya tumakosa makosa wanadhani hawatujulikana kumbe jibrili palepale anaambiwa pale nenda kamwambia mtume salala salama hivi kisha wanafichuka lakini allah hapa hakumfichua huyu mtu ye mwenyewe huyu alijisikia kwamba amehama kwenda madina kwa ajili ya mwanamke sio ajili ya allah na mtume Muhammad muhammadin sal llah lihwa sallam waman hijratuhu lidunya imra au imra'atin yankihuha fahijiratuhu ila ma hajara atakai hama kwa ajili ya dunia au mwanamke unaona hapa au maneke inawezekana mtu akawa huyu kahama kwa ajili ya mwanamke na kuna wengine wanaweza kuwa mehama kwa ajili ya mingine au non basi malipo yao fahijiratuhu fahijiratuhu ila mahajara elehi hijira yake atalipwa sawa na nia yake hadithi hii ni mutafakun ala sihatihi mutafaku kuna alaihi au itafaka alaihi sheikhani au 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 lakini ukisikia mutafakun ala alaihi au ala sihatihi ni wazee wale wawili mashujaa vigogo ambavyo havina mwingine mbele yao bana ha? katika wale wasahihishaji kwasaba kuna wale masahaba msiwe nachanganyikiwa kujua rawahu rawahu ha, ni wa kwanza ni sahaba huyo ni kule kwenye mwanzo wa isnadi matini ni hizi habari tumetoka ama wale waliojitahidi kusafiri safari wakahifadhi wakaenda kutafuta eh, katika ilmu rijali ni safari kwenda kuwasikia watu huyu fulani alis, anasikika katika mlolongo wa watu waliopokea hadithi wako wapi wanaishi wapi wakawasikia hata wakiwa misri naye ko madina anafunga safari anakwenda kuna mtu misri kasima, hawa, kuna mtu irai nayeko misri anafunga safari kilometa maelfu na maelfu kwenda kumwona na kumsikia kumsoma na kumjua akiwa atakuwa ni mkweli anakubaliwa tabia njema anakubaliwa akiwa alikuwa ni mjanja mjanja huyo anawekwa pemne ikiwa atawafanyia wanadamu ujanja basi maana hata mtume saaaa salam anaweza kumsingizia oecome akachome, akachomekea kitu ambacho mtume mtumesma hakusema kwahiyo hivi ndivyo tuna malizia leo hadithi hii kwa ajili tuweze kupata machache khairul kalami kama wazii wanavyosema maqalla wadalla ni yale machache ambayo yanamsaidia ya mtu kuweza kuhifadhi kuyafahamu na akadumu nayo kwahiyo hapa ndipo tunaishia rawahu imamani au imama almuhadithina maimamu wa, wa, wa ulama wa hadithi wa kwanza ni abuabdillahi muhammadu ibnu ismail ibni ibrahim mpaka huko al bukhari kwao ni bukhara sio hata warabuni bana e, niko na kitabu hapa cha picha na ramani na safari za hawa mashujaa wanakwenda kuhakikisha hadithi waliosikia walikufunga safari na tende na maji na mkate sio sisi tunakuwa tukifunga safari za kwenda kustarehe katika starehe za halali na zingine starehe za... za haram tunakuwa na makadi mifukoni mmejaa note tu dollars, uros na nini walikuwa nasafiri na mkate na maji llahi allah akabariki katika maisha yao siokuwa na mali kubarikiwa kubarikiwam siokuwa na nguvu sio baraka ni yale utakayotenda ya yatabaki yanawafaa watu hapa ulimwengu wo umeshakufa huyu ni al bukhari kwao ni bukharistan nyuma kule karibu na afghanistan na huyu huyu piwe muslimu alkushairi al anaisaburi al rahimahuma allahu taala na wangine wote wa ala warehemu nwaraillahu anhuma wote radiallahu anhum wale wote kina abu daudi Tirmidhi wote unasikia ni huku ermithku eh? asa nasa mbali kabisa sio hata warabuni eh. kwa hiyo hawa wamechukua maneno haya wakayakuta ni mazima kabisa hamna dosari wakatia katika vitabu vyao tunamwomba allah jala jalala atujalii katika wanafunzi wema wa hawa vigogo japo hatuwezi kufua dafu mbele yao lakini kwa kweli tujitahidi tujitahidi waislamu tuweze kuwa watu wapya kwa sababu huwa tunatendeana madhambi makosa kwa kukusudia halafu tunachukuliwa na kibri na jeuri hatutakani hata samahani unamtia moyo mbaya ndugu yako allah anakuchukia kwa sababu unamchukilia mja wake mwema au hata kama si mwema lakini yeye allah kakumbeni nyote kakuwekeeni dasturi kama hizi katuma mitume na manabii kuja kutuweka kwenye nuru ya ilmu ndio maana ya bustani hukuingia katika bustani hii ukapata usafi wa moyo ukapata usafi wa akili na mawazo ukapata ikhlasi katika nia zako ukatenda matendo kwa ajili yake sio kwa sifa sio kwa fahari sio kwa kutajwa ili yeye tu basi akuwekee jaria ya kudumu wewe ikiwa ni wanao wamewasomesha dini ikiwa ni yeyote katika wanadamu ikiwa umetenda mema kujenga misikiti kujenga madarasa kujenga nyumba za wapita njia wameishiwa kuwa na sanduku wakfu wakuwa nusuru waislamu wapita njia wadhaifu wagonjwa mayatima maskini mafapiri kila palipokuwa na jambo la kheri tutende ili allah subhanahu wataala aache utajo wetu hapa ardhini utajo mzuri hawa tunasema na wale tunasema radhi allahu anhum wale masahaba wa mtume muhammadin salasalima. wana wanawake kwa wanamume vijana kwa wazee sijui waliumbwa wali katika vililigani ni vvi vyetu lakini kwa nini wao walikuwa wakiambiwa kidogo na wanashika sisi tunaambiwa mengi mawaidha yanaingili kulia kushoto yanakwenda dunia imetuzunguka mpaka hatuna kuona tena tuna macho tunaangalia tuna masikio tunasikia lakini hatuelewi tuna bongo lakini ubongo haufikiri vizuri nafsi zetu zimechafuka badala ya kutoka kwenye na hii zikaenda kwenye amara basi zi zimekwenda kwenye lawama zimekuwa ni amara bisui allah tunusuru na haya waislamu kila mmoja atoke hapa anakwenda kukaa na nafsi yake hizi aya tumezisoma hapa na hadithi kama hii ni ushahidi wa yaumal iamati ukiwa utayapuuza basi jua wewe huna mafikio mema kaburini huna mafikio mema mbele Allah ya allahylhisau Allah atujalie vifua visafi atujalie fikra njema atujalie matendo mema atujalie ka, kauli njema kauli njema na kama kuna ndugu yako ataka na kauli mbaya au matendo basi mnaswihi Nenda mwambie ndugu yangu kaka yangu sivyo kuliko kwenda kuteta na tetana huko mnamjazia thawabu na ili hali hana habari. Kisha wao يوم القيامه watu watakuja mfilisika. Hawana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameteta sana. nia zao chuki sana, husda sana, nongwa nyingi mpaka mtu anakuwa si binadamu tena yule aliyembwa na Allah katika إسلام فطرة، أسافي هو نفسي وصافي وأمبيله. أقول قولي هذا، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم نعم بسم الله الرحمن الرحيم حداث ويسك حديث يا قواز كتاب رياض الصالحين إنما الأعمال بالنيات أبو ماشيخ موزة صيدشة katika kuweza kufahamu tarehe kidogo ya Amirul Mu'minin umar bnulkhatabe insha allah tunaomba wale ambao watakuwa na swali wawekuulizapandisha mkono anaweza kuuliza swali lake karibu

na swali ningeliuliza jana lakini nilikuwa niko mbali ni ya simu nilikuwa kwa jirani kidogo kwana nadharura alikuwa nikarudi nikadhani nitakutana bado ungaliki lakini ikakutana mimeshaondoka eh, kuna, kuna maneno uliyasema lakini nimeyasahau shekhe kwenye zama za mtume salama kwa sababu mtumawndo alikuwa kiongozi wao je alikuwa na malipo fulani kama vile mshahara mwisho wa mwezi wakina abubakar wanampatia wanamchangishia na katika zama zetu hizi imamu pia na bilali inajuzu katika dini ku, kuomba mshahara kupokea au ni makosa ilo ni swali la kwanza swali la pili aa nikuwa natakaunikumbushe aina za najisi mpako sijui maanawii ndo hiyo ambayo ya washirikina niisha sahau kidogo naomba nikumbushe kwa aina mm. za, za, za najisi ni hisiyu na, na? hisiyu hisi ni kama najisi haja ndogo haja kubwa zinaonekana kubwazinaonekanaau nawini moyoni mtu ni kafiri kafiri hauonekani nona e, unafiki uko moyoni labda mtu aseme atende matendo ya kuonyesha kwamba haya ni, ni unafiki dalili za unafiki lakini kama hakutenda anakuwa na uchafu moyoni kwahiyo wale eh aya inasema kwamba wao wenyewe sio tena ais ukisema katika kiarabu ndio maana kuna najis na kasra na najas na fatha allah ametumia najas maanayake sifa ya najisi ni wale kabisa ukiwaona wawe ni ajis kabisa ndio maana ni haramu kukurubia masjidi haramu baada ya kuusafisha na masanamu na ukathiri na ushirikina ama mtu kisema weo ukonajisi maanake yuko na najisi anaweza kwenda kusafisha akakoga nini akataharika lakini mshirikina hata kikoga hatohariki bila rasulullah hilo tumelimaliza ama upande wa mishahara sijaona mahala iti mtume saaaa au kina bilali radillahu anhu yeye na abdullah ibn umi maktumu iti walikuwa na mishahara yoyote ile la isipokuwa uislamu umepanga haki kama vile kunakuja zaka zinakwenda kwa kiongozi kiongozi anachukua nafasi ya kuwagawia wale watu makundi manane ya na likiwemo kundi limoja walamilina alaiha wale amiluna ndio kama vile unasikia sasa kiongozi ha amechukua watumishi wa kwenda kuzikusanya zaka wameleta zaka na wao katika ile thum, thaman, thumuni yao kksa ni watu w makundi manane na wao wanachukua kidogo sio kujipa mishahara baadaye kukaja petroli kabla petroli pakaja dinari na dirhamu yaani tawala za kiislamu zikawa na pesa nyingi mpaka kukawekwa baitul mali kama vile vile kulikuwa eh, tangia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam pale sasa ndio kulikuwa eh, mishahara ya wale waliokuwa ni waalimu wa dini hasahasa maimamu mnaowasikia walikuwa wakipata uh, sio mshahara bali ni tashjii wanaita kumshajiisha kumpa kum, kumja, kumfanya mtu aendelee na kazi yake ya kujifunza dini na afundishe wengine ndio hapo kulikuwa wale maimamu mpaka anakumbuka katika kisa kimoja imamu maliki rahimahullah taala kwa imamu wa madina akawa anaulizwa na mtu kaja pale kumuuliza maswali ya dini akaambia la adri la adri la adri yule jamaa akamwambia bima takula amwala eh, amwala am, am, beitil mali akaambia bila adri kila akimuuliza ambia sijui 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 sasio kila swali imamu lazima ajue kuna maswali mengine ya watu wako na mipaka katika kujua yeye akawa na mjibu sijui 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 baadaye ndio yule jamaa alikuwa hana adabu kidogo kama vile baadhi ya watu wa siku hizi hawajui heshima ya imamu kambia wee kwanini unakula sasa pesa za waislamu akambia hivi viko bila adri kwa hiyo ni kwamba alikuwa anapewa chochote kutoka katika baitlmali nyakati zile za bani umaya ba lakini vilevile vile, katika mahalifa wa mtumessalam hawawote abubakar namar na, na wengine walikuwa wanaweka chochote kwa wale wanajeshi wamekwenda kupigana mbali ya madina wanakaa muda wa mwezi miwili kwa sababu familia lazima ziishi vizuri nyumbani kwao kwaiyo ni katika hali za kusaidiana ama mtu akiwa na uwezo wa kupata pesa kivyake kishughuli zake halali mashala eh? ni bora kuliko imamu anayetegemea sanduku la msikiti kama tunavyosikia nyumbani kwele watu wanaumana sana kamati zinasambuana watu wanachukiana kwa ajili ya lile sanduku linakuwa tena halitumiki matumizi yale ambayo eh, ni ya kisheria wale haliumiki mal naswali la mwisho nilikuwa nimesahau kuuliza mtume wetu muhammadi salama nasikia alikuwa hali kama ni sadaka alikuwa anapokea ni zawadi alikuwa anafanyaje mtume ndiyo yeye na ali zake ilikuwa ni haramu kwao kula sadaka ama zawadi ilikuwa anapokea sana naam shukran barak allahu fik naam kuna swali la kuandikwa hapa e, kuna ndugu yetu anauliza anasema kwamba e, nimekuwa nauliza hiyo laqabu ya umar abu Hafs lina mana gani kwa sababu liko tofauti na jina la mama wa waaminifu bint umar baraka llahu fik kwa kweli hatujui zaidi ya Hafs anaweza kuwa aliitwa hivyo kwa ajili ya hafsa wakaondoa tau wakawacha swadi wallahu alam mimi sijapata kabisa kujua walimwita hivyo kwa nini lakini huenda ni kwa binti yake mama yetu hafsa radiallahu anha <tosti> mpaka hapa kwa yule ambaye na swali insha allah anaweza akauliza swali apandishe mkono afungue mikrofoni aulize swali lake au aandike tumsomeshe Naam marhaba bado daika chache leo tumeamua insha allah kuchunga wakati yani saa moja ienee kamili yani watu waende kwenye shughuli kama vile wanaolala kwenye hospitalini wakatumike huko <laughs> au viwandani wende wakatumike lakini waende wameshapata pata kidogo eh, karbura esense yani ya moyo pana esense ya gari tu eh. sio chakula tu matongi ndio yanaleta uzima hapana hata manemakamayo yanaleta uzima katika moyo wa muumini naam na eh, paka sasa tunaona kwamba hakuna swali lolote la mwandiko wala swali la mkono mtu kuweza kuulizwa maana hivi tunapenda... zetu sasa mashallah eh? tunatoa ahadi maana yake kuna kati mwingine hizi dakika tano zimebaki hapa au sio tano eh, tano namna eh kunikutilia msumari tu bana haya tunayazungumza yatufae eh. wallahi hakuna raha hakuna utamu wa kuishi ulimwenguni kama kuwa mkweli na ukienda mahala ukafanyiwa unyonge na uko mkweli unasikitika kweli kweli na unapachukia unaondoka unakimbia kabisa asa wewe umejitahidi kuwa mkweli hata watu wafanyiji hawatoona moyo wako hawatoona fikira zako bali matendo ndio dalili au pengine maneno mazuri ndio dalili za nyoyo safi na hakuna starehe na pepo kama kuishi na ikhlasi baina yako wewe na mola wako baina wewe na familia yako baina wewe na jamaa zako huwa mkweli kuwa na ikhlasi katika maneno yako allah nakubariki bwana kuwa mfanyakazi wa ikhlasi allah nabariki bosi wako atambariki na wewe pia atakubariki pengine leo umeanza na pesa kidogo kisha atakubariki upate mshahara mkubwa popote pale shuleni kuwa mukhlisi na masomo unakuwa na yani hakuna nema tuua tunajua kama kaka zangu na dada zangu tuambiane jamii imeharibika kwa unafiki unafiki katika familia unafiki katika wandugu katika jamaa katika marafiki unashtuka tu mtu ana kuchukia tu hana sababu za kisheria ssunajuhuliza huyu mtu mbona anaswali uislamu wake vipi huyu anasema kweli ihdina hdina ihdina allah mwongoze nini huyu mtu ha? na sirata lmustaima sirata ni hapa katika njia itakayokufikisha kwa mula wako kwa wema tujitahidi tu tuzipige vita nafsi zetu na shahawa zetu mbaya na matamanio mabaya fikra mbaya tutalala kama vitoto vichanga na allah tatubariki katika maisha yetu yaliyobaki na allah tabariki wale tuliokuwa pamoja nao hata ulimwengu namna gani usikubali wewe kuharibika kwa sababu mtume sala salam alituhusia kasema la takun imaa usiwi kumbo mumini mfata kumbo sio msemasema hovyo hovyo tu kwa kuwa wangine wamesema au wamekwenda tu kufanya kwakuwa wangine wamekwenda kufanya la mumin sio huyo in ahsana nasu antuhsinu anasema taala tala salam mpenzi wetu habibu wetu watu wakitenda wema tenda wema bila kuuliza pamoja nao tenda wema wema hauozi duniani akhera utaukuta na hapa hapa duniani kama si weo utafaidi kwenye ule wema basi watoto wako wajukuu zako watafaulu chunga undugu na urafiki fadhali wakuvunjie wao usivunje wewe kuwa mkweli hata ukipata matatizo katika ndoa ukapata matatizo katika kazi ukapata matatizo popote pale ukiwa mukhlis juu kwamba allah jala jalalu yuko pamoja nawe wa in asau tajtanibu isaatahum na watu wakifanya maovu jitengene mbali na maovu yao wassalamu alaikum wa wabarakatu allah kubarikini nyote mmekuja kutafuta riski ya leo ya chakula cha moyo baada ya kula mipunga mawali marage mihogo nini na, na maugari na nini yanatupatia tu wa mwili, uzito wa mwili hayatupatie uzito wa moyo tuombe tuombeduo bwana na e, kwa kumalizia tunapenda kukumbushia kuhusikana na ukusanyaji wa vitabu pdf insha allah na. tungali tunakusanya pdf kwa wale ambao wanaomba vya kiswahili Tungali tunakusanya hadihi a kuziweka ya Kiswahili na kwa wale ambao wanachukua pdf za kiarabu kwa ule ambao atataka kitabu kizima ima anaweza kuingia kwenye internet yaanaweza kasema tukamtumia kitabu chote na kwa wale ambao watachukua babubabu mlango kwa mlango pia tunakusanya mlango wa kwanza ikhlas tukishakamilisha tutaziweka kwenye grupe letu bidnlah tabaraka wataala kwa wale ambao hawajaingia kwenye grupu letu watizame kwenye link chini tumeashiria anayetaka kupata linki na habari nzima za visomo hivi abonyeze kwenye grupu, kwenye link ya WhatsApp, itamuelekeza kwa kuingia kwenye grupu letu la whatsapp na atapata habari zote za darasa kwa ufupi tumalizie hapa kwa kesho biidnlla tabaraka wataala tutakuwa tumemaliza siku yetu ya tatu katika siku tatu za wiki ima allah subhanahu wataala akituwezesha na sawa na matakwa au sawa na maombi ambayo atakayotoka huenda darsa zikapunguzwa kwa masiku wa huenda darsa zikaongezwa kwa masiku itatokana na hali na nyakati ambazo zitakazokubaliana na maisha ambayo tunayoishi ndanimo biidhnillah tabaraka wataala umalizie hapa na turejeshe mikrofoni kwa shekhe aweze kutufungia kikao chetu kwa duaa nam tujitahidi kushindishana katika mambo ya heri napenda tu kufahamisha hiyo hii zoom au hii linki hiyo ya zoom hiyo eh, kuna ndugu zenu au ndugu amekwisha toa mwaka mzima kisha kuilipa mwaka mzima kwa hiyo allah huyu naye amjalie kila la katika maisha yake na shughuli zake na wale wote wanaosimamia eh, harakati ya kheri kama hii katika nyakati kama hizi ulimwengu umejaa uchafu mwingi maisha ya watu yamechafuka wote wanaoshiriki katika kuboresha, kuziboresha kazi za kiislamu kwa kusomeshana na kuamshana mema na mabaya allah wajali ni kila la khairi wewe ufundi wa mitambo hapo shekhe wetu ustadhi wetu wequdra na wenzako pia wow. kina babu kina nani e, tunakuombeeni kwa mungu akujaleni kila la kheri wote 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 wanaoshiriki kwa mali kwa fikra ili zumu hizi ziweze kuleta manfaa audhbillh rajim rai bismilarahmani rahim alhamdulilah rabilalamin rrahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزيغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا عافية فيمن عافيت، وتولنا كلنا وليا ونصيرا فيمن توليت. وبارك لنا فيما أعطيت قليلا وكثيرا بارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يعز من عديت لا يعز من عديت ولا يذل من وليت ولك الحمد على ما قضيت وأنعمت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين والثبات ما تهون به علينا مصائب الدنيا متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا وجعله الوارث منا وجثأرنا على من ظلمنا وجعل ثأرنا على من ظلمنا، وجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عدانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجل الدنيا أكبر همنا، هم ولا تجل الدنيا أكبر همنا، هم ولا تجل الدنيا أكبر همنا، هم ولا مبلغ علمنا ولا مبلغ علمنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا باخطائنا من لا يخافك فينا معنا ولا يرحمنا يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا يا حبيبنا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا تجعلنا عليهم ولا من الضالين. اللهم نسالك من كل خير سالك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. زدنا ايمانا واخلاصا طهر قلوبنا وعقولنا والسنتنا. وافعالنا وابداننا يا ارحم الراحمين اجعلنا من خيرة عبادك واجعلنا من عبادك الصالحين اجمعنا بحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه في الاخره حول حول الحوض حول الكوثر برحمتك وفضلك واحسانك يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت الغنيم وتوب علينا انك تتوب التواب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على نبيك ورسولك وحبيبنا وخليلك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته